Egalesia, hagi mgoanyo, leo nakuuza, nakuuza wewe leo. Najua mimi ni muuzaji udali, mbuzi, nisikize vizuri, mbuzi, mimi ni mbuzi sela, muuzaji, eh? Mbuzi nitakuuza vizuri. Sasa, kitu nakwambia, mimi nikikuuza 2000, usiwahi tena apiga nini maneno, sisi tunaongeleshana mimi na uuzike vizuri. Nikikuuza 1000, unakubali, si ni kweli? Eh? Udole, fanya namna hii. Fanya namna hii. Sisi tunaongeleshana. Sasa mdosi asijue hii maneno. Nikiuza mbuzi mdosi asijue. Sitaki ajue. Ngoja tuone kama anapata mtu. Anapata mtu na mudanganya mbuzi na mbuzi ya kienyeji. Odali sana. Hakuna sasa mdosi. Mdosi tu bora tu akuje. Akuje. Hai, ule si ni customer. Rafiki! Masai! Egalesia! Masai! Rafiki! Nimekutafuta sana. Salama sana. Nimekutafuta sana vibaya sana. Nimesikia hata maneno kwanzia juzi. Unajua niko na graduation? Huko. Oh, sasa unatoka unaacha utoto unaingia moto mzima. Hapana, natoka shule na graduate mzee. Kijana unajua familia yenu. Unanifurahishanga sana. Ngoja hapo. Sasa niko na graduation na niko na party. So niko na watu wengi. Wenye wanakuja nataka mbuzi mzuri. Sasa si mimi ni mbuzi sela. Muuzaji ya mbuzi. Wendo. Shikilia hapo. Unaniumiza Masai. Wendo unauza mbuzi. Mimi ndio muuzaji. Lakini mimi nakwambia mbuzi yenye nakuuzia sasa hii. Hii unajua mbuzi imekula nyanya sasa hii. Imekula. Imekula na kitunguu. Sasa hakuna ukichinja tu unaweka kwa sufuria na kupika. Wewe unaniumiza wewe. Ni kweli. Sasa nataka mbuzi. Hii kwanza ni kubwa sana. Mama yangu anakuja, shosho yangu anakuja natoka Ushago. Demu wangu, yani familia mzima itakuwa pale, unaelewa? Sasa usijali. Sasa mimi natafutia wewe shida ya kutatua shida ndio hii. Hii utaniuzia pesa ngapi? Hii nitakuuzia 3000. Masai bana, hii ni pesa mingi. Lakini kwa vile sasa wewe nataka kusaidia, uko na pesa ngapi? Uko na pesa ngapi ashe? Niuzie mbuzi tao. Ashe leta pesa kwanza. Ni leta hiyo yenye umesema, alafu ukirudi tena nikifikisha mbuzi tena nakuatia. Unanipatia pesa nyingine. Nisani kuna tao moja. Rafiki umesaidia sana. Rafiki, najua sijai pata pesa. Alafu najua tajiri yangu ananilipanga pesa kidogo. Ndio maana nikaamua kuuza mbuzi. Sasa niende na mbuzi sasa. Mbuzi sasa si utakuja baadaye. Alafu najua wacha nikwambie. Wewe ni mtu umesoma. Graduation unatembea na mbuzi kama mjinga. Sasa mimi ni mbuzi sela muuzaji. Mimi ndio natembea na mbuzi. Wewe ndio utaniletea? Hii mbuzi imeweza sana. Mbuzi inafaa iende ikafuatwe na jirani huko hivi. Hata ndio huyo anatengenezanga. Si huyo ndiye anapatia ile dawa ya kupatia na mimba ya mbuzi. Hai, unapeana? Dawa gani? Si mimi. Si huyo ni fetanali sweet. Ni fetan. Nimekupatia 1000, umesema unaniuzia mbuzi. Mama, huyo ngoja, nyamaza. Atumefanya nini? Huyu ameniuzia mbuzi. Si ndio yeye mbuzi, niende nayo. Unaniuzia mbuzi yangu. Huyo ni fetanali sweet. Ule wa mama nini madawa ya mbuzi. Ngoja, wewe unapiga amekuzia pesa ngapi? Ameniambia 2000. Nimempatia 1000 bado 1000. Niko na graduation. Lakini mkubwa, wewe unaona vizuri mimi naweza uza mbuzi. Nyamaze, uko na mdomo mingi sana. Nilikuambia hii njia yako ya pesa ndogo ndogo hii utaacha. Last time uliuza mbuzi nyingine ndogo mtoto huyu. Sasa tena unataka kuuza huyu, si ndio? Unajua mimi ni mbuzi sela, lakini kuuza mbuzi ni ngumu sana. Usiseme ati sababu jina langu ni mbuzi sela mimi nauza mbuzi. Kwa hivyo hii mbuzi si yake? Si yake. Nami ni mbuzi si. Mimi sijasema ni yangu. Mbuzi si yangu. Na do yangu iko. Kwani wacha nikuulize, mbuzi ni yangu? Nipatie do. Ni yangu. Si mbuzi si yangu? Ni yangu. Sasa wewe nikuulize, mbuzi ni yako? Mbona umeniuzia? Mbuzi si yako, mbuzi ni ya huyu. Si mimi. Do yangu mzee. Hiyo pesa iko wapi? Si pesa. Pesa iko. Nipatie pesa. Leta pesa yangu. Toa pesa yangu. Wacha nikuulize, pesa ni yako ama pesa ni ya huyu? Leta pesa yangu. Leta pesa ni ya nani? Yangu. Sasa wacha. Ni mwenye mbuzi. Mwenye mbuzi. Si wewe ndio mwenye mbuzi, wewe ndio uko na pesa. Hebu leta hiyo pesa. Umefanya biashara. Leta pesa. Wewe leta, wewe ndio mwenye mbuzi, si ndio? Wewe Masai, leta pesa yangu bwana. Hapana, wacha niulize. Leta pesa. Ngoja niulize. Leta pesa ya mbuzi wewe. Leta pesa ya mbuzi. Wewe unajua niko na graduation na hiyo pesa nilikuwa nimechanga. Leta pesa. Mimi sija. Sijaiba. Leta pesa bwana. Sijaiba mbuzi. Acha uizi.
Acha wizi. Hii mbuzi iko na shida kidogo. Ngoja ngoja kupigia mbuzi kelele. Ah, nipatie pesa yangu. Fanya hivi, Wewe usikubali uuzwe mbuzi. Usikubali uuzwe mbuzi. Wacha nikuje ni, wacha nilete mbuzi nyingine nitauzwa. Wacha nileta. Leta pesa yangu. Mama hapa usitoke hapa. Masai anakonga mchungaji. Mimi ni mchungaji, si ndio unasikia? Mwendeni malizeni yenu. Sisi twendeni tumalizane. Hapana, twendeni kuja tumalizane.